Hiya kwake ilikuwa ni pink, ni yeah, orange. Ni pink, yeah. Tuone kitokea tutajua. Simona kama kana kachekundu chekundu. Tu wakati tunatengeneza kama tunacheza tu. Yeah. Kunjua kabisa. Tumuone buibui anapotembea hapa. Kunjua kabisa. Mwona hizo kamba za buibui eh? Eh, ndo anapitaga umu buibui. Spider huyo. Yeah, indo spider. Wajasiri ya mali. Aya, patia mwenye nacho. Hey, sure.